watukufu watundu zimlo no zevuwa urunga hunu tele mafumbuni zimrongo zani. Vankamna kushvomben ambayen mashaka mshakiki. Mana, le 10 août 2017, yoskia yahoa, rina spektakli ba andrabwa. Na iyo is organizwa na association yuwa kutpush jebeo yashibu andrabwa. Na iyo, iyo ya ure. Amusa sumambia na ambana mshiha wingi. Mana uvutoka abu alo feliki mhogo. Mtuna vina mpira majwa he. Mwemta tuta ganzeli, so ranruha na mnezimu. Msa musile ira mtuna vingi msoke mana, mtuna vingi msoke asama feliki mhogo. Na uyo ya bure, na mjea wengi mdishe uba gili kia. Oh. Ewa, dename la fami, va vos rendez-vous jeudi 10 août 2017, na 20h soandrisa. Va voyaso kama shaka. Mshakiki. Au sheshe. Dename yo kama.